Alikuwa anakunywa pombe yenye ndalewa niende nila. Usifikirie. Mimi kubreak kwangu ndo sijui. Kutoka 44, 45, kupelekwa 45, si kujua. Kama ni pikipiki nilikalishiwa ama ni gari siwezi kukwambia. Nilijipata kwa room, nikaanza kulia. Cause nilijiguza nikasikia Something happened. Na nimetumiwa. Alirudi sasa akakuja na wazimu. Hii kifuli nimeambiwa iwezi rudishwa. Hii kifuli ni kuvunja ulivunja na amekataa kunirudishia. Nataka unipatie 150 zangu ama nikuwe. Sasa alistukia ile kisu. Unaona venye alistukia hiyo kisu akikuja kunidunga, nilimrusha. Akaenda huko mbali. Okay, ile harakati yenye ananipiga nilikuwa na mimi nachukia sana kupatwa nijipate na black eye ama nijipate nimegwarwa mahali nachukia. So mimi nafanya nakaanga hivi. Unaona yeye alikuwa ananipiga tumbo. Sikudhani kama itakuja kuleta shida baadaye. Ikabust. Nikifikiria zile mambo inabidi na kunywa ili nikae kama wengine tuchangamke. Nilivutwa. Nilipewa mshahara wangu akaambiwa usirudi kazi. What's up, everybody? My name is Lily Aisha and welcome to yet another episode of Tuko Talks. Now, today I'm in the space of one lady who has a very touching story. Now, recently we've been seeing the stories of what they say here in Kenya, kuwekewa mchele. And it's something that is becoming a big problem. And normally we've heard it that it's the women who do this to the men so they can be able to steal from them and then, they leave. But today we have a story of a lady who's gone through that, and her experience is not something very interesting. And it's something that I hope once we talk about this, there'll be a lot of changes and more people will be more woke when it comes to these things when you're going out, being careful. So I think for me, I'll be done for now and I'll just let her introduce herself and she'll be able to tell us her story. Sasa. I'm sorry sana. Najua kuna kabaridi leo. Here in Kenya tunasema tuko winter. So taangalia ile kamera utuambie jina yako, kile unafanyanga ama kile umekuwa ukifanya. Yaani kutujulisha tu who you are. Kwa majina naitwa Monica Wanjiru. Nimetoka pande wa Murang'a. But mimi ni mzaliwa wa hapa. Githurai. Panaitwa Park Road. Tukatoka Park Road tukaenda tukakaa side za Gikomba. Tukiwa mwezi wa pili hii mwaka tuliachana na bwanangu kwa vita, mateso. Nikaona sitavumilia. Actually nilifanya kutafuta pesa kwa watu ili nipate hii nyumba. Kapewa kitanda. Juzi ndio nimeletewa hii kiti hapa. Sasa nikiwa hapa kwa nyumba, venye nililipiwa hiyo pesa mwezi wa kwanza. Juu ile vita ya ile mzee wangu, tumbo ikabust side. Ikawa inatoa usaa. Sasa sikuenda kazi. Kwa hiyo miezi yote sasa sikuenda kazi. Ikawa nitafungiwa nyumba. Nikaona kidonda yangu juu inakauka. Wacha nitafute kazi. Ikawa tu hapa si mbali, ni hapa tu karibu bai ilifunguliwa mpya. Tunaweza rudi nyuma kidogo utuelezee bwana wako maybe marriage yenu kabla vile mlipatana ndio wapi vita ikaanzia, na kama mko na watoto. Tumekaa na yeye kwa miaka 8. But akinioa alikuwa na bibi mwingine wa kwanza. Na akinioa alikuwa ameniambia bibi yake aliolewa na rafiki yake, lakini alienda na mtoto wake wa kijana, but aliolewa. Hakuna venye atakuja ru. Tumekaa miezi 8, kijana yake amemtokelezea akiwa mkubwa. Hapo sasa ndio vita ilianza juu kijana anamwambia mama anataka kuja kujenga pale. Sawa mama yake. But mimi nilikuwa nimemwambia ni sawa. Juu huyu ako na mtoto kama mimi, ni vizuri ajenge, mimi sina shida. Mimi sikujua ni nini hiyo yenye ilimuingia, yeye anaona afadhali niende ndio ule aje akuje ajenge. Sikukubali kutoka. Baadaye tulianza kubishana mtoto wangu akiwa na miaka 2 mwenye tumezaa na yeye. Akiwa na miaka 2 na sasa yeye ako na miaka 5. Nafika mahali ananiambia, "Umekataa kutoka, sasa mimi ndio itabidi nichukue nguo niende." Nikamwambia na ni rahisi juu mimi kabla niseme nikupanga ati naenda itakuwa ni mzigo. Peta wewe ubebe uende. Na anakufukuzia nini?
hakuna kitu yenye tulifanyana. Mimi niliona ni hiyo ya bibi yake akuje. Walikuwa nataka bibi yako akaanza rudi kwa nyumba. Arudi akuje ajenge. Siku ya mwisho ndio nitoke kwake, alikuja akapiga kama ni mlevi sana. Akapigana. Nikaona okay, akona kwake kwa kiwanja, akamejenga tu nyumba yake peke yake. So nimejijengea ka gate. Nikaona na venye mtu anazidi kuongea na ni mlevi ndio anazidi kunigonga. Nikamaliza kupika chakula nilikuwa napika, nikaiacha hapo hata sikupakua, nikachukua funguo naenda kwa choo, mimi nikatoroka. Na mtoto nilimwacha huko kwa nyumba, sikulala kwa hiyo nyumba. Nikaenda kwa polisi. Bahati mbaya nikakuwa nimeruka reli, ni kwa ile side na sisi tunafaa kuhudumiwa na hii side. Wakaniambia unafaa kuenda ile side ndio yenyu. Akili yangu ikaniambia na huyu mtu ni mlevi. Inaweza kuwa nikirudi kesho tuongee akiwa yeye si mlevi, haitakuwa hii. Mimi nikarudi. But kama sijarudi hiyo usiku mahali nilikuwa, alinipigia simu akaniambia, nafikiri umenitesa sana. Ati juu umetoroka umeniachia mtoi, ndajua venye ndasote mtoto wangu. Lazima naenda kazi." Kamwambia ni sawa, haina shida. Mimi the following day nikarudi kwangu. Kaenda nikapata amefunga gate. But ile kifunguo yenye alikuwa amefunga nayo gate ni ile kifunguo nilitoroka nayo. So nilifungua tu vizuri. Nikaenda nikapata kwa mlango amefunga na kifuli mpya. Amenunua kifuli mpya. But ile kifuli ni kama ilikuwa ni fake. Nilirusha kifunguo yoyote na ikafunguka. Aya. Mimi si nikaingia kwangu. Na mtoto hayuko? Nilisense karibu tu hapo kuna daycare iko na mama uko hapo. Nilisense hakuna mahali mbali anaweza mpeleka. Nikaenda huko, nikapata mtoto. Nikachukua mtoto. Tukakuja, ile chakula hawakukula hata hao, walilala. Sasa juu ya njaa mimi nikakaa nikakula na nikaona tu niko sawa, niko home. Anafanyanga kazi ya mjengo. Alikuwa anafanyia mbali. Akaingia saa 2. Kakuja akaniambia, na nikuulize, nani alikupea kifunguo ya kufungua? Na hii kifuli ni mpya. Nikamwambia, ni hii kifuli yako ndo sijui ni aje. Nilirusha kifunguo ingine na ikafungua. Akaniambia, unakuja unavunja nyumba yangu. Nikamwambia si nyumba yako, nyumba yetu. Ingekuwa nilivunja nikatoa kitu yako nikaenda nayo, ama nikatoa vitu zangu ni kitu ingine, but mimi nilirudi kwangu. Juu nilikuwa nataka nije tuongee na wewe, kama ni ulevi upunguze. Juu ukikuja ukiongea kidogo ukiwa mlevi unaanza vita. Kuja ndio maana nilirudi. Nijue kama ni ulevi ama ni kitu unajua. Akasema yeye akachukua ile kifuli. Katoka, unajua unanibebanga ujinga sana wewe umbwa hii. Unajua unanibebanga ujinga, nitakuua. Akachukua ile kifuli akarudisha kwa mahali alinunua. Ile kifuli ikawa hapa hivi chini kametoka karangi. Sasa mwenyewe akamwambia, si hivyo hiyo kifuli nilikuuzia. Ingekuwa kama haijatoka kwa karangi, si ningekuchenjia. But sasa kama imetoka, hiyo kifuli iligongwa. Sasa ule alimweka pressure. Sasa unaona ile chakula juu nilikuwa nimekula, ingine nimeweka tu hapo kwa meza na ni mingi yenye nilipika hawakukula. Sasa hakuna venye ndapika ingine, ile ndio ndachemsha tuendelee kukula. Venye amechukua kifuli ameenda kwa duka, mimi nikachemsha chakula, nikaekelea hapo. Ilikuwa ni ugali, kaza kukatakata. But venye nilisense juu palikuwa na hii nini ya simu, hii ya kucharge inaitangwa aje? Hii kuna hii nyingine yenye inaekanga simu moto. Power bank ilikuwa hapo kwa meza. Nilisense nikaona venye mtu venye amekuja hakuwa anataka nipate kwa hiyo nyumba. Na anaweza kuja na mahasira na hii kitu ndio tu mzito. Ndio anaweza chukua na anigo. So nilikimbia tu kuchukua ile power bank sikufikiria kuna kitu kingine anaweza chukua. Na unaona kuna chakula, kisu iko tu hapo venye nilikuwa nakatakata ugali. Alikuja akaniambia, hii kifuli nimeambiwa nikuvunjwa ilivunjwa. Wewe nikuvunja ulivunja kifuli yangu. Nikamwambia si nimekuonyesha venye nilifanya. Juu nilimuonyesha hata akiwa hapo nikamwambia sio sasa imefungwa. Acha nikufungulie uone kama hajarudisha kifuli na ikafunguka. Alirudi sasa akakuja na wazimu. Hii kifuli nimeambiwa iwezi rudishwa. Hii kifuli nikuvunja ulivunja na amekataa kunirudishia. Nataka unipatie 150 zangu ama nikuwe. Sasa alistukia ile kisu. Unaona venye alistukia hiyo kisu akikuja kunidunga, nilimrusha. Akaenda huko mbali.
Kaniuliza unaweza nirudisha hivyo? Nikamwambia pia mimi nikutetea maisha yangu cause unaniulia 150. Hawa ni watoto wangu watateseka. Wewe na wewe uende ufungwe. Watoto wangu wamebaki wakifanya nini? Na ni 150. Kaniambia na kuambia lazima utanilipa hiyo kifuli yangu ama mimi nilifikiria tu. Nikamwambia sina pesa sahi, but nitakupatia hiyo pesa kesho. Wewe nipatie kifuli niweke wapi? Akaniambia nataka hiyo pesa sahi. Nikawa mjanja. Kuna neighbor yangu anaitwa Dave. Nikasema hapo kwa duka ya Dave ako na 50 bob, ako na 150 bob zangu. Nilimpelekea kitu fulani nini? Tulikuwa tumetoka Catholic, mimi nakaa karibu na kanisa ya St. Augustine Church. Catholic walikuwa wanapeana chakula. So nikamwambia njahe yenye nilipewa ndio nilipea Dave. Anipea 150. Kaniambia tuziende. Ende hizo pesa, utanipatia kifuli yangu. Wakanifuata, but mtoto akatangulia mbele. Tukapelekana, kwenda tukapata Dave amefunga duka. Tukaenda kwao. Kwenda kwao, anakuanga na baba yake mzee sana. Huyo anaongea, yani uwezi sikia kama sasa uwezi sikia Kenya anaongea juu amezeeka sana. Ndio alitoka ushago, kaacha bibi na watoto akakuja kukalisha baba yake. Kaenda nikabishabisha. Na hata nikitorokea huko nilikuwa naona ni mzee. Si warika ya mzee wangu, ni mzee mwenye nikitoroka niingie nitajua huyu atatoka kuanzia kuongea na yeye, so atamshukisha ile pressure. Kwenda nikapata hayuko, but hajafunga ile nini, hajafunga mlango na kifuli, amefunga kale katikati. Na huyu amenifuata na ile kelele. Sasa niliona nikisema hayuko sasa tutaanzia vita kwa wenyewe. Mimi nilirusha mkono na nikafungua na nikasukuma mtoto ndani. Nikafunga. Yule mzee alikuwa amelala huko ndani. Sasa alisikia ile venye nimepiganisha, akaamka. Kaanza kupiga kelele. Baada hata niko na hiyo nini, huyo mzee akipiga kelele juu, tushabishana na huyo mzee mara mingi sana, nikaambiwa na askari, juu akikuja hapa uanga anakataa mambo. Wewe fanyanga hivi record. Sasa venye alianza kelele nilianza kurekodi venye anafanya. Sasa mzee akaamka akapiga kelele. Huyu mwanaume alitoka kwa bar kitu saa 8 na nimejifungia. Sasa unajua nimetafuta kifuli nimejifungia huko kwao ndani. Ndio alikuja saa 8. Kukuja akasikia baba yake anaongea. Sasa huo Dave. Akasikia baba yake anaongea. Kauliza kwani babangu? Aliamka akaanza kujiongelesha peke yake. Nikamwambia Dave, ni mimi niko huku. Nimetorokea huko. Akaniambia unawezaje? Ukuje ufungulie babangu mlango. Ukuje ufungue, umwanze kelele huku, babangu amke na unaona venye yako. Mimi nikamwambia nilikuwa nikufe. Na hata wewe jiepusha juu mzee anasema hata jana ni huku nilitorokea. Jebu ni mimi nataka kutoka. Nikamwambia naweza acha huyu mtoto hapa alale. Juu ni usiku, niende ni report nitamchukua asubuhi. Akaniambia hapana. Kapea mtoto jirani mama mwingine. Mimi nikaenda. Sasa nikuulize, at this time mtoto ukishikiwa kisu hivi na bwana wako, mtoto wako alikuwa hapo? Alikuwa anaona. Alikuwa anaona. Hata bado alinifuata nayo kwa wenyewe. Kisu. Alinifuata nayo sasa kwa wenyewe. Sasa ndio maana nilijipia pressure ya kufungua. Cause niliona sijui kenye sasa anataka kufanya. Unaona nikirudi nyuma kumwambia hakuna mtu, naweza stukia nimedungwa na ya kwanza nimejiokoa. Unaona? So ukaacha mtoto. Nikaacha mtoto kwa neighbor. The following day nikamkujia. But tulikuwa tumesumbuana sana, mama ananiambia Shiro, hiyo si nyumba. Venye mmeendelea hiyo si nyumba. Na uliripoti? Nilisema unaenda kuripoti kwa polisi. Niliripoti. Akaniambia hiyo si nyumba. Sistangu akaniambia tutafanya hivi, tutachanganisha, tutachanga kila mtu kenye yako nayo, ondokea huyo mtu. Juu mtakuja kuuana. Sasa isipokuwa ni Mungu alikupea nguvu ukamrusha, si ungekufa. Si uongo. Mimi nikatoka, tulienda tulipelekwa hadi kwa chief. Wewe sasa na bwanako? Tukaenda, kaambiwa nipatie vitu zangu, manguo za mtoto na nini na zangu nimuondokee. Hakukataa. Alisema ndio vizuri, hata amenichokesha. Acha aende. Na kuna kitu polisi walifanya? Sio ni kama ukienda kuripoti mtu anataka kukuua, hiyo ni kama attempted murder. Hakuna kitu polisi walifanya, na mimi sikutaka. Mimi mwenyewe sikutaka. Juu ni baba ya mtoto. Sasa ameenda amefungwa. Itakuwa watu wao wataanza kurudia mimi. Wahidhirie ulifungisha
Na unaona si eti nimekaa miaka kidogo, tujapatana mwaka, ni watu wa miaka 8. So mimi niliwaambia vizuri kitu mimi nataka ni anipe vitu zangu, mimi nitoke niende. Okay, ile harakati yenye ananipiga nilikuwa mimi nachukia sana kupatwa nijipate na black eye ama nijipate nimegwarwa mahali, nachukia. So mimi nakaanga hivi. Ona yeye alikuwa ananipiga tumbo. Anipiga tumbo. Mateke na mangumi. Ananipiga. Sikudhani kama itakuja kuleta shida baadaye. Sasa wakati nimehama, nimekaa nikitafutia tu, nikijaribu kutafuta kazi, nilistukia tu kaa nimelala. By the way, hata niko na hiyo picha. Nilijipiga picha kwa tumbo ili nionyeshe kama ni mam masiz. Unajua mtu unatakanga kuonyesha watu kitu isipite tu hivyo. Ikabust. Kubust nikashindwa sasa mimi nitafanya aje. Nini ilibust? Tulikuwa na kakidonda ama ni nini? Mimi ni wa operation. Ukizaa mtoto mimi na pasuli wangu hivi. So hiyo kidonda ndio ilibust, ilipasukia kwa side. Ndio ilipasuka ilikuja ikapasukia upande. Bado hata mwenye ploti penye aliona nimekaa, hiyo ni mwezi ya kwanza, pili sijalipa, anashindwa huyu mama. Sionangi hata mtoi akienda shule ifanya nini? Kwani nini? Akakuja ambia kwa nini mbona umekaa hivyo, pesa yangu aje? Pia yes, sasa nikamuonyesha, nikamwambia sasa sikumuonyesha picha, nilimfungulia tumbo nikamwambia mimi pesa yako sijakataa kulipa, but mimi sijui ni nini ilinipata, kitu ilipasuka tu. Sasa siwezi enda hata kutafuta kibarua yangu, siwezi enda kufanya nini, nimekaa tu. Venye ilikuja mimi ni Mungu tu, kwa sababu kalikuja kakabaki kadogo hivi kanatolea. Unaona mahali venye iko imefura hivi pande, but imetobokea kwa side, si kwa stitches, si hapo kwa nini. Kakuja kakabaki kama kadhundo kanatoa tuusa hapo. Mimi nikaona nikiwa hivyo nitaenda kujifanyia kazi. Acha nikatafute kazi juu ukishaekelea miezi hivyo na shule mtoto washughulikiwi. Chakula nini? Chakula ni shida. Umeshakopa, umejaza kwa maduka madeni. Unaona acha nitoke. Kutoka tu bahati mzuri kapata mzee anafungua job ya bar na ni bar kubwa. Kamwambia mimi nitafanya. Bebe sisi tulifungua hiyo bar. Mimi kufanya kazi kama waitress. Mimi nilikuwa nafanya ndani kwa counter. Kwa counter. Okay. Ni kitu nimeshafanya tena. Nilikuwa nafanya hapo ndani kwa counter. Sasa shida yangu ilikuja wakati nikifikiria mambo zenye niko nazo na kunywa. Ndio nimeandikwa kazi ya 6K. But hii 6K na deni yenye niko nayo kwa nyumba na shule ni mingi na kunywa. So pesa yangu ikitoka mwisho, ikutoka venye inafaa. Ilikuwa nimeandikiwa 6K, ilitoka 35. Ndio hiyo pressure tena ikanishika. Ilitoka 35 juu ya madeni, kukatwa short. Customer amekunywa, wewe umelewa. Umeshindwa kumhesabu. Sasa anaenda na hiyo pesa. Anakata. Ukienda pale kufanywa hesabu, unaona umeenda less ya punch, umeenda less ya 200. Kakatwa, kakuwa ni 35. Kapiganisha hesabu. Kwa nyumba hakuna chakula. Kwa nyumba rent. Mtoto nyumba ijalipwa. Ndio mtoto shule bado mwalimu ananisumbua. Hii ni 35, nitaifanyia nini? Unajua mimi shetani, sisemi ni Mungu, shetani ndio alinionyesha niende nikakunywe. Ndio sasa nikaenda. Kakuja nikaleta hizo 1300 kwa nyumba. Nikaeka kwa nyumba. Katoka na 500. Kaenda. Kaingia kwa bar. Kedhurai na nikakaa chini. Na si ile bar unafanya kazi. Na si ile bar yenye nafanya kazi. Kwanza hiyo bar nimevutwa. Walikuwa wanataka tu mwisho ifike cause hata pia mimi nawapea stress. Juu nalewa. Nikifikiria zile mambo inabidi na kunywa ili nikae kama wengine tuchangamke. Nilivutwa. Nilipewa mshahara wangu akaambiwa usirudi kazi. Wewe ni mzuri sana kazi unafanya but unakunywa unatupa pesa. Achana na kazi. Ndio nikachukua hiyo 500 nikaenda Kedhurai, nikaingia kwa bar. Sitaitisha pombe ya chupa, niliitisha hizi makali. Kakaa chini nikaanza kukunywa. Sasa ndio huyo mtu alikuja. Kakaa mahali huko. Sasa madam poa sana.
ongezewa, unakunywa nini? Mimi nilikuwa nakunywa Chrome. Unaona Chrome ni pombe kali. Si zile ati nachukuanga kwa baa yangu yenye nimeandikwa kan na kunywa. Sasa hii ni makali. Nilikuwa nakunywa pombe yenye ndalewa niende nila. Usifikirie. Hata akaniongezea ingine. Mimi kubreak kwangu ndo sijui. Sikujua kubreak, nilibreak aje na sikujua venye kutoka 45 kupelekwa 45 sikujua. Kama ni pikipiki nilikalishiwa ama ni gari siwezi kukwambia. Siwezi nikakwambia ni aje kuliendelea. Nilijipata kwa room, nikaanza kulia. Cause nilijiguza nikasikia something happened. Na nimetumiwa. Kuzidi sana. Mtoi amelala peke yake. Na ile shida yenye nilikuwa nayo nimeekelea kuliko yenye sasa nilikuwa nayo, nikaanza kulia. Nimelala hapo. Ngoja ukiwa kwa bar, vile alikuongezea chupa ile ya pili, ni nini unakumbuka ya mwisho kabla, yani wewe uzime kabisa mali ukumbuke? Ni nini unakumbuka ya mwisho? Mimi nakumbuka venye alinibaia hiyo, alikaa hapo. Tulianza kukunywa na yeye. Sasa nimepata partner. Tumeanza kukunywa. Sasa hapo ndio pini mimi nakumbuka tulikuwa na mtu mwenye naona ni kama ni yeye ndio alinifanyia hizo juu tulikuwa na mtu juu niliacha amenibaia. Na nimekaa chini na kunywa. Na mkapiga story. Okay. So tena sasa umeamkia uko 44. Niko 44. Hata niko kwa room. Niko peke yangu, hakuna mtu, mlango imerudishwa tu hivyo, hakuna hajafunga, amerudisha tu. Ikashindwa ni nini? Kwani Mungu ni nini? Mashida kama yani naangalia naona hizi mashida zimekuwa mingi sana. Nashindwa na hata kuamka mahali niko. Nashindwa sasa hiyo ni nyumba. Huyo ni mtoto. Yule mwingine anakaa na shosho yake juu. Wakati tulikosana na huyu baba watoto, alichukia mtoto mwenye alinioa na yeye. Akaanza kumpiganga. So before ulikuwa na mtoto mwingine kabla upate huyu na yeye? Alinioa na mtoto. Nako ushago sahi. Mama kayo ushago. Mama anakaa hapa Santon. Okay, ni kesi refu sana ndio mama kuja akae hapa Santon. Tulikuwa 2 or 3. Baba yangu aliaga. Tukafikiria maisha imekuwa ngumu. Turudi ushago. Kurudi ushago watu wako kina baba hawakukubali mamangu. Walimfukuza. Ile nyumba alikuwa amejengewa juu, alikuwa amejengewa hii nyumba ya hizi drum. Kabomolewa. Nao. Sasa ikabidi mama atarudi huko. Watoto wetu hao wakubwa, tuko na brother wawili. Tuko na brother akona 45 years. Hivyo wawili na sister yangu sasa mwenye nimefuata. Hao ndio wali support mom. Kuja kumkombolea kanyumba. Ile hata mahali mama anakaa. Na sasa na ile stress ya ule mtoi pia ameenda kukaa hapo. Na venye mama amestruggle bado ilikuwa inaniumiza sana. Sasa nilikuwa napiga hizo mahesabu na shindwa, kwani Mungu ananitakia aje? Ulikuwa tu umelala. Kwani Mungu ananitakia aje? Mimi nilifikiria nikunywe dawa. Nilifikiria naenda kukunywa dawa. Nipitia kwa duka nikikuja. Dawa gani ulinunua? Nilinunua dawa ya kunguni. Kuna chupa ya white. Naitwa Lava. Kakuja. But au kijana wangu ni sensitive sana. Anakuanga yani ni kaerevu sana. Huyu wa pili. Aka katoto kadogo. Ni kerevu sana. Kaona mama anakaa, unaona analia. Mama hii nini akatoka. Alikuwa anaenda kwa huyo. Akapatana na kijana yake ule mkubwa. Wanasomanga sana Alex wangu Mweki. Maana mtoto anatoka Shieko. Najua Shieko huko Santon, Shieko huko. Anatokanga huko anakuja shule hapa. Juu mtoto venye alichapwa nilimjaribu venye
kupata hii nyumba. Nilijaribu nikamwambia na si ukaribia hapa karibu usome shule. Akaniambia mimi mama sitaweza. Acha nikitu nikae na shosho. Alichoka. Naona aliona labda mama atakuja olewe tena, nichapangwe tena hivyo. Alikatalia kwa shosho yake. Sasa hiyo hesabu ndio sasa na nilikuwa napiga na tena unaona mateso ndizo hizi. Badala Mungu akupunguzie hii. Ndizo zinazidi zikiongezeka. Huyu ni mtoto wako mafichoni anateseka. Tena ndio hii nyingine nayo shosho yake pia yeye anafanya kazi. Ananunuanga majani ndizo anazungusha kwa watu. Nilisema acha nikufe abaki akiwabaki wakiteseka peke yao kasi wao si waoni. Kakuja. Mtoto alisense akaona venye kunaendelea. Kaenda akapatana na kijana ya huyu akamwambia, enda uambie mama yako akuje. Kwa nini? Mama analia. Na venye analia kuna kitu amekuja nayo na hataki nione. Mtoto wako ana miaka ngapi? 5 years. Kai, na anashika vitu hivyo. Miaka 5. Ndio huyu nilimuona amekuja mbio. Nilikuwa nishakoroga. Mbio kidogo sana nikunywe. Ndio niliona amekuja. Sasa nini mama Alex? Kamwambia mimi si mali nimefikwa na maisha imenifika mwisho. Wewe ulikuwa venye nimestruggle kuitafuta kwa bwana yangu tena ndio hii nimeingia kwa nyumba. Badala Mungu atanibariki niweze kulipa tu kanyumba na kukula na kukunywa. Ndio hii tena imenipea tena mambo zingine. Nimeenda nimejipata hivi na hivi sasa ndio nilimpea hiyo story yote. Kaniambia usi lose hope. Ukilose hope ukufe. Hawa watoto sasa ndio watateseka zaidi. Kachukua ile dawa akamwaga. Kaniambia beta ni kuna kama unaniambia ni jana usiku kaambia hata ndio nimeingia tu saa hii kutoka kwa room yenye nimejipata. Kaniambia kuna venye unaweza saidika kama hujapitisha. Unaweza kaa hapa hivi upitishe itakuwa ni shida. Na ukijua itakuwa bado ni shida. Afadhali uamke saa hii twende nikupeleke hospitali tuone kama utafaidika. Sasa mimi nikaacha kukunywa dawa. Tukaenda kapimwa. Baadaye hata hizo dawa niko nazo ni venye siwezi pita hapa ningekutolea nikuonyeshe. Niko na hapo ndani. Kaenda kapimwa mimba, kapatikana sina, nikaangaliwa HIV, nikapatikana sina. Kapewa hizo dawa za 28 days. Wakaniambia huyo mtu ulimjua? Mimi sikumjua. Hakuna venye naweza kukuambia mtu anakaa hivi. Hakuna singesaidika. Kaniambia ndio umeza hizo dawa, ukimaliza 28 days urudi. Kama venye tumekupata hauna ukimwi, hata ukimaliza hizo dawa ukirudi, madamu utakuwa na ukimwi. Wacha kustuka. Mimi nikarudi. Sasa huyu ndio ameishi kunivumilia juzi na siku kadhaa. Naenda kwake ananipea kama ile unga. Yeye alinipea. Na ile chupa unaona salad mali imewekwa kwa chupa ya maji. Nilienda kwake akanigawia. Sasa niko na stress zingine mingi sana na nazipitia kwa sababu ya mashida. Na shilingi ikiingia kwa mkono unakuta ni kama kurogwa. Ukipata shilingi haupati shilingi yenye itakusaidia. Ati unaweza chukua shilingi, unaweza pata 1,000 uweke kasoko, unaweza pata 2,000 uwezi. Unapata ya kukula na hata inakosa. Unaona maisha ni mzito sana. Lakini kitu naweza sema huyu mtu mwenye alinifanyia hivyo ajue Mungu yuko. Na mbona ulimshuku? Mbona ulishuku ukaenda kwa kunini HIV? Kupimwa. Nilishuku kwa sababu nilijisikia. Unajua mtu ushaendwa na wewe, unajuanga nimetumiwa. So ile uchafu inaoneshana. Kabisa nilipata nimetumiwa. Hakuna venye singejishuku. Sasa huyu mtu amenitumia na ameenda. Unajua mtu mzuri anafaa kutumie na akugoje akwambie tulikuja huku tukiwa walevi. Na ndio maana nimengojea hasa amenitumia na ameenda. Si lazima utafikiria vibaya. Ndio nikafikiri, ndio sasa nika-advisiwa hivyo na rafiki yangu, ndio nikaenda. Na ashaiongea na wewe baada hiyo siku? Kulingana na venye nimejipata kwa ile situation na mambo zenye niko nazo, nililala tu kwa hiyo kitanda ya hiyo room. Ndio nilisikia simu imeingia message. Nikachukua kuangalia.
Kaona nimeandikiwa message, ni ulevi yako, karibu kwa ARVs, nimekuambukiza. Hiyo kitu ilinipea uchungu, nikakosa nguvu, nikashindwa sasa ni nini mzuri. Nikosa nguvu kabisa. Nikaambia Mungu nisaidie nifike home. Sasa nikusema nikufika home ndio nilikuja nikichukua dawa juu mimi nilikuwa nataka nikufie kwa nyumba. Sikuwa nataka nikufie na huko. Nataka nikuje nikufie kwa nyumba juu imekuwa ni mzigo. After ile mashida yote yenye umepitia ndio hii tena umegonjeka. Na hujagonjeka hati mambo yako imekuwa mzuri. Tu ni venye ile stress ndio imeenda imekusukuma kwa ile nini? Kwa ile mambo. Na ni ulevi, si ati umeshika ukijielewa ni ulikuwa mlevi. Sasa unaona ile stress wewe ndio ulijipeleka ukapata ule mtu na wewe ulikuwa unaenda kutafuta kitu nini itakupatia raha ukue una stress juu sasa nikinyamaza naona any day inaweza kuja nifungiwe nyumba. Nikinyamaza naona ndio hii mtoto sasa ako nje hayuko shule na nilitoka kwa babake sina mwenye ananisaidia. Okay, sisi si watu wenye ati kama ni watu wetu ati wamekaa vizuri nitamwambia nitumie 200 nitumie nini. Hata sisi bado ni watu wengine bado ni mahasola. Sasa nikipiga hiyo hesabu na sasa hii ni ati nilikuwa nakuja nitulie kichwa na ndio hii nyingine imeongezeka. Nikaona hakuna haja kukaa kwa dunia juu Mungu hajanitengenezea life yangu mzuri kwa dunia. Juu kama angekuwa amenitengenezea vizuri hakuna penye ningeenda kutoa stress and then tena nipate mtu mwenye atakuja aniumize. Unaona? Nikaona afadhali nikunywe dawa nikufe. Ndio nikatare kuja. Ndio sasa nilikuja nikakaa kwa nyumba nikaanza. Ndio sasa huyo mtoto wangu ndio aliona akakusaidia. Akaenda akaambia kijana ya huyu akakuja. Hiyo message uko nayo? Hiyo message sina. Niliingia kwa simu nikaona hii message mtoto wangu atakuja aipate. Na anakujanga sana. Akisha tokelezea shule kama saa hii shule ilikuwa imefungwa. Unaweza kuta ametoka kwa shosho yake na ndio huyo amekuja. Ni kijana mkubwa huwezi mkataza mama nipe simu huwezi mkataza. Anachukua simu. Atakuja apate ile message mama yake alishikwa na anafanya mtihani ya class 8. Ndio anaenda kukalia. Unaona itakuwa itamhurt. Tena atashindwa kwani mama ashakuwa tena mlevi wa hivi kupindukia eti atashikwa kama janini. Unaona? Nikaona nikaivuta. Nikatoa hiyo message. Lakini ningekuwa na ile werevu hati mtu uchukuliwa hatua ama kuna venye hii kitu inaweza nisaidia singevuta. Ningejaribu ni change hata kama ni password ili mtoto asishike hiyo simu but si kushikwa na hiyo werevu hati naweza nini. But kama ni saa hii nikaulizwa hati nipate hiyo message nipate hiyo namba ama nipate hiyo message nipate naweza taka huyo mtu achukuliwe hatua. But mimi namwachia Mungu nasema siku yake itakuja ifike. Ukifanya vibaya hapa duniani usitegemee utalipwa mbinguni. Hapa aliniachia lakini Mungu na yeye ni mzuri. Alinipea werevu nilienda na hope nitakuwa vizuri na hope sitajipata itanishika. Hata hiyo ndio sisi hope yetu atazitaka iko hiyo ndio kesi tena. Mimi na hope itanipata lakini ingekuwa ni kuulizwa kwangu ningetaka ashikwe. Basi saa hii kulingana venye sina evidence na sina hata namba yenyewe yenye anaweza itwa nayo yenye anaweza shikwa nayo. Sasa sina ya kufanya but namwachia Mungu. Najua Mungu atafuatana na yeye. Ushairudi kwa hiyo club labda kuona kama ako hapo? Sijawahi rudi. Juu hata sitaki kuona mlango ya club. Sitaki hata kuona mlevi. Nataka yani kutoka hiyo kitu inihapenie nilichukia bar na pombe. Hata pombe uliacha kunywa? Niliacha kabisa. Nikasema kama unaenda kutafuta ati hapo ndipo unaenda kutafuta raha amani. Unajua unafikirianga eti ukienda kutafuta raha ukiona watu wawili watatu na umechangamka unafikiria stress imeisha. Imekuja imeongezeka. Sasa siwezi nikakubali kurudi hapo tena. Sasa siwezi. Na unaweza mkumbuka sura nikimuona hivi venye akinibaia hiyo kibao akinibaia ninaweza nikiona nikipatana na yeye naweza muona. Unaweza jua ni yeye. Naweza mjua ni huyu. Na umeripoti kwa polisi ama uliona tu ina haja? Si kuenda kuripoti. So tukimalizia unaweza taka pale tuko saizi tukusaidiaje? Mimi naweza taka tunisaidie niweze kulipa hii nyumba. Umebakisha miezi ngapi? Hujalipa miezi ngapi? Niko na miezi 4 sitalipa.
na mtoto wangu ako shule. Hajasomi saa hii, alifukuzwa School fee. Ule mtoto wa kwanza ama wa pili? Huyu mdogo, huyu wa kwanza anasomea Mwiki Primary. Hizo ni za serikali. Huyu wa kwanza sasa ndiko kanasoma kwa private. Kako nje. Rent ni how much? Hizo miezi 35. So 35 times 4. 14. Na school fees ya mtoto wako ni pesa ngapi? School fees wananitisha 6,000. Yenye ni deni. Yenye sasa yenye nimekanilia tamu 2. Na kazi sasa saizi unasikia uko sawa, unaweza fanya kazi? Sasa saa hii niko sawa kabisa, naweza fanya kazi. Unaona sasa sina kazi yenye naweza fanya, sina mahali yenye naweza fanya. Sina ati naweza fanya hii kazi. Unaona kama yenye nilivutwa juu ya hiyo ulevi. Na kwa maisha yangu siwezi taka nikajaribu kurudi kwa pombe, siwezi taka. Naweza taka kazi nyingine lakini nisiyo ya pombe. Na kidonda iko sawa saizi? Bado kidonda iko sawa hapa hivi kwa side. Hapa hivi kwa side palibaki kale kanini. Nakutanga kanatoa usaa. Na umeenda jaribu kwenda hospitali? Nimeenda kwa hospitali, wananiambia wanataka kupiga picha. Ndani ndio kuna shida kidonda. Juu ndani ndio kulicrack. So wanataka nipigwe picha. Hiyo ni pesa. Unaona? Sasa niliassume nilikaa tu kwa sababu sina otherwise. Nasema nikae tu hivyo. Na ningependa sana kupigwa hiyo picha ili nijue isije itakuwa kubwa. Badala ya hiyo sauski yange umeanza kuoza. Unaona? Ningependa sana Mungu tu akiguza wa Samaria wema, mnisaidie nipigwe hiyo picha. Na nisaidike kukulipa hii nyumba na nipate pesa yenye naweza weka kazi. Mimi naweza furahia sana. Na kazi yoyote unaweza fanya? Mimi naweza fanya kazi yoyote. Bora usirudi tena kwa baa. Juu tena itakurudisha pale utaki kurudi. First I think tasema it's good that umepitia yoyote lakini bado na umefika mahali na umekataa pombe. Unajua hiyo ni muhimu sana. Juu tena ukirudi tena kwa pombe shida. Sasa zingine pombe huwa I solve anything. Itakuletea tu shida juu kwa na pesa kadogo unafikiria pombe, hakuna kusonga mbele. So hapo nitakupigia makofi juu umesema pombe umewacha. Na think hapa sasa tutaomba tu wale watu wanaonanga tuko. Tunaitanga tuko family wa kusaidie. Unajua nimeona ni umesema unataka kufanya kazi hata ukiwa mahali ulikuwa na feel bado ni mgonjwa, ulisema nitaendelea kufanya kazi juu unafikiria uko na watoto. Hata huko nilikuwa naenda tu hivyo. Naenda naekelea kitambaa na tissue. Navaa tight trouser, navaa high waist na naendelea na job. Kwa tunafanya 24 siku nyingine unapumzika. Nikikuja naifunguanisha nalala tu. So at least uko na hiyo taki ya kufanya kazi. Hiyo ndio something very important. Na naona unaangalia mtoto wako na uko na mahitaji. So tunaomba tu wale watu tuko. As we are here now guys, you've heard her story and it's not something that anyone would want to go through. She was out there just going to have fun like anybody else who you'd say it's a weekend, let me go relieve some stress out of all she's gone through. And on that day is the day she met one man who ruined her life, as she's saying. But we are hopeful that after those complete 28 days, she'll be okay. She'll do a test and she'll be negative because that will be one stress less for her. And as you heard, her cry is one that if you could help her pay her rent because she has arrears here. Na landlord akusumbuangi? Ama anakuelewa? Ananisumbuanga. Lakini nilipomweleza mashida zenye nilimepitia kwa ile kidonda, najawahi gongea mlango. Yeye ameninyamazia tu. Juu venye aliona kidonda pia ilimguza. Sasa kusema ukweli pia hata kutaka pia angalia mara ya pili juu si kwa picha ilionyesha. So venye hata aliona kuangalia mara ya pili, kaenda akaniambia sasa mafikiria yako unafikiria aje juu sasa umenyamaza kwa nyumba. Mimi naonanga utoki. Mtoto atoki. Juu mimi nikipatwa na stress huwa naambia mtoto lala. Unajua mtoto akishatoka nje ataenda kukuanika mashida zako. Mtoto mdogo akishasikia njaa ataenda kwa neighbor, ataenda kwingine. Unaona itakuwa ni yani nitakuwa ndio bado inaniongezea ile stress. So fadhali alale.
Mimi nikishajipiganisha niamke niende kwa duka fulani ninyimwe, niende kwa kibanda fulani nipewe githeri, nikuje niweke chumvi, kula hiyo. But si utoke si kwangu mimi nachukia sana. Sipendi ati naona mtoto wangu anaenda kwa ile mlango inaniuma. Tafadhali tukae kwa nyumba tukufia hapo. But si ati nisikie amefanywa madharau na neighbor, anaambiwa aende kule ni masaa ya lunch na kwa nyumba kwao hakuja pikwa kikitu, unaona. Na kwa saizi mtoto wako ako shule. Okay, at least shule pia wamemshikilia hata kama uko na mimi nimempeleka leo. Sasa hiyo ni yote mtihani hakufanya. Sasa wacha aende nione kama watamchukua. Kaenda nikampeleka. Si kupata mkubwa wa shule but nilipata mwalimu wake. Kaingia sasa, sijajarudishwa, sijamuona amerudi. Lakini labda bado saa ya kurudi. Okay. So yeah, like again she's saying she needs to pay the school arrears, rent arrears, and she's willing to be able to do a job. So if you're there and you have any form of help for her, as always we will leave her number at the description box that you can be able to get in touch with her. She has a smartphone, she has M-Pesa, you can reach out to her and she'll be able to explain to you further and you can be able to be of help to her. Tukimalizia tu labda takuuliza ule bwana wako hujaongea naye tena? Yule bwana wangu alikuwa amekuja juzi. Na alikuja masaa ya usiku hapa. Kiwa mlevi, sijui nani alimuonyesha hapa. But venye alikuja alikuwa na fujo. Venye nilisikia venye anaongea, mimi hata nilifanya hakuna mtu kwa hiyo nyumba. Nilikuwa nimefunga hapa na pale na hapo chini. Nilijifanya hakuna mtu. But aliweza kufungua ile. Hakufungua hizo zingine. Neighbor huyu wako hapa. Wakati nilikuwa naenda kwa bar nilikuwa namwachia. Ambia huyu mtoto unisikizie. Sasa unajua ni 24. Sasa yeye ndio alitoka. Kamwambia huyo mama hayuko, mtoto ndio amelala. Wacha kupigia mtoto kelele. Kamwambia mimi ndio baba Jayden. Hii ni familia yangu. Nimekuja kuwasalimia. Na wewe mama usiniringie, mimi nina kwangu. Mimi sikomboi kama nyinyi. Sasa yule mama alibidi aingie kwa nyumba. Si mchache. Aliingia kwa nyumba, kachukua pipe. Kamwambia na utateremka. Sasa venye alisikia huyu ameingia kwa nyumba na amechukua pipe na ameanza kuitana huyu hapa ndani wa huku chini ndio landlord wetu. Ameanza kuitana. Sasa yeye akatoka akaenda. Sikujua hata nani amemuonyesha. So hata niko na nikimalizana kulipa hii nyumba, at least nihame mahali hata ujua. Unaona sasa si mtu mwenye anakuja ati wako na vita. Unaona sijui Kenya amepanga. Nataka nijifiche bado. Lakini hujampigia kumwambia nimefika mwisho nisaidie kitu? Sijawahi. Usi hata yeye si venye amekaa vizuri. Unasikia ni wa mjengo. Plot ni kuachiwa ameachiwa na mama yake. Amejenga nyumba yake moja. Hakuna venye. Na bado venye nilituliachana na yeye nilisema tu roho yangu iniondokee kwake. Sitaki kumuitisha chochote. Sitaki. After hizo 28 days tunaomba kila kitu itakuwa sawa. Na mimi najua ukipata kazi utafanya. Juu umesema naona uko na hiyo nguvu ya kufanya kazi. Nitafanya kwa sababu mimi nakuanga kwa maisha yangu nakuanga na stress mingi sana. Sababu kama saa hii Maria anafikanga mahali anasema atakuja kupata kwa kukaa. Nashikwa na stress cause saa zingine umepata pia yeye nikifungiwa nyumba na yeye ndio anafungiwa. Ona sasa ukijaribu uinuke at least umsaidie, unakuta labda upate hata hiyo 200 umpe chakula, utapata ya kumsaidia zaidi. So naweza penda sana nipate kazi yenye ndafanya yenye itaweza kumsaidia hata kama ndapata hata kama ni quarter eka ya akae tu nimjenge hapo akae kwa na kwake. Nipatange kwa kuriniju amenisaidia sana. Huyo mtoto mwenye akona 16 years tumekaa tukirushiana. Anamchukua wanakaa na lea tena anarudi kwangu, unaona? Sasa nakuanga na nikifikiria mambo ya mama nakuanga na stress sana, mingi sana. Kwa miaka yake sasa anaenda 70. Unaona ako kwa barabara kama sisi. Anazungusha majani kwa manyumba, fanya nini? Sasa ananipeanga stress juu yeye ndio ananionyeshanga upendo. Ajai niachilia. Nimepitia mingi sana but ajai niachilia na miaka. Leta mtoto. Bwana wewe fanya hivi unaona? Ajai niachilia juu kama huyo mtoto unaona sasa ako kwake. Ajai niachilia. Sana pia yeye ananipeanga stress sana. Unaweza penda sana kukua na kazi yangu yenye ndaweza hata nisimame na yeye.
Pole sana. I'm very sorry vile umepitia. Na kama itawezekana tupate huo mtu, then hatua ichukuliwe. Sijui aje, I don't know kama Safaricom wanafanyanga, I don't know. But na uzuri watu wale wanaochingi pia, kuna mtu, if you know any way that you can be able to help her, get in touch with that number in as much as she deleted the message. Help us, because also at the end of the day justice needs to be served, because where she's broken, she's hurt because of what someone did to her. Someone took advantage of her. Nasema pole na naomba tu Mungu atakusaidia. Usi lose hope, na tena hizo madawa tuache tu, usikoroge ingine. Na nashukuru kuna rafiki nzuri sana, yeye anakushikilianga sana. Na dawa tusikunywe, tungangane tu, juu tunaonanga ndio kuna giza, lakini there's always light. Sawa. Mimi naweza rudishia urafiki yangu shukrani sana, kwa sababu amenisaidia kwa kusaidiana kimafikiria, kukula, kukunywa. Amenitoa mbali sana, kwa sababu Kenya nenda anapata. Hata kukue usiku saa ngapi lazima akuje, Shiro mko na kitu mtakula, shika hii unga, shika hii nini. Ile gas ni ya token, ni zile zinapeanangwa na Safaricom za token. Lazima uweke pesa ndio ukule. Nakuta nimemuita, nimemwambia niwekea hata kama ni mbao, tukarande kagideri tuko ananiwekea. Okay, si uwezi pata rafiki, si wengi. Kwanza sasa unajua kila mtu anasema maisha ni ngumu nini. Juu isipokuwa ni yeye, sina rafiki mwingine ati niseme ati wacha yeye, kuna mwingine nategemea. Isipokuwa ni yeye hakuna. So mimi mrudishia shukrani, nasema ni asante sana. Na pia yeye Mungu pia mbariki. Asante sana pia kutupatia story yako na kutukaribisha kwako. Najua na nashinda nikisema kuongea saa zingine na kuanga therapy. Unasikia at least umetoa mauchungu. Sasa tukimalizia ukweli, unaweza tuangalia kamera, usipatiane namba yako, iseme mara 2 na useme ile jina itatokea kama mtu anakutumia pesa. Namba yangu ni 0715 88 53 96. Nirudie tena 0715 88 53 96. Kwa majina ya M-Pesa itatokea Esther Wanjiko.